haya. Ya, rada. Rada umetoka hadi bush wewe. Eh, sema nilikuanga na mdege hapa, hapa hivi kwa kichaka unaona? Yeah. Unacheki? Yeah. Eh, sema kumpiga round 1. Round 1 nimemwaga utamu bwana. Round 1 za. Akaniambia vile inafaa. Nikajikasa mazee. Eh? Sema ndofunga hii nini? Sema round 2. Round 2 nimemwaga damu. Eh, akadai bado hiyo kofi. Iko fiti. Eh, round 3. Nimejikaza walai sababu amesema iko fiti nijikaze hivyo hivyo. Round 3. Walai nimemwaga sumu. Sasa hii amedai, amekufa. Hebu enda amekufa. Na silaha bila silaha. Eh? Amekufa. Mimi sijui amekufa. What?